Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kuweza kufika siku ya leo na kuweza kukifanya hiki kitu ambacho sasa hivi nakifanya hapa. Pili, leo niko hapa kuweza kuwapa pole wale wote ambao wameweza kufiwa na ndugu zao wa karibu, wameweza kufiwa na wazazi wao, wameweza kufiwa na watu muhimu katika maisha yao. Niko hapa leo kuweza kuwapa pole kwa sababu hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na huo msiba. Kwa hiyo mimi kama Razaki Mwaya leo niko hapa kutoa pole za dhati kabisa kwa watu wote ambao waliweza kufiwa na watu wao wa karibu, waliweza kufiwa na wazazi wao na watu wengine na kadhalika. Lakini leo nikasema kwamba hiki kitu kiukweli hata mimi pia kimenipaini na naweza kusema kwamba kimenigusa kwa sababu kifo ni jukumu letu sisi sote binadamu. Ukijua kama ni binadamu na ukitambua kwamba ni binadamu, basi kifo ni kitu ambacho kinachokuja katika maisha yako kwa wakati wowote. Kwa hiyo leo niko hapa kuweza kujikumbusha mimi pia, leo niko hapa pia kuweza kukukumbusha na wewe pia mtazamaji wangu wa kipindi changu hiki cha leo, kuweza kukumbusha kwamba binadamu wakati wowote tunaweza tukafa, au binadamu wakati wowote tunatakiwa kutimiza ibada ya kifo. Kwa hiyo leo naweza nikasema kwamba sisi kama binadamu ingependeza kukaa katika dunia na kujua kwamba muda wowote na saa yote tunaweza tukafa. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mambo yetu yote, tusimsahau kwamba Mwenyezi Mungu kuna muda atatuhitaji kurudi kule ambako tulikotoka. Na nina imani kwamba kama ilivyo ada, nafahamika kwamba maisha ya dunia ni maisha ya kupita, si maisha endelevu ya miaka mingi. Si maisha endelevu ya miaka mingi au kuja. Si maisha ambayo ya kuishi milele na milele. Naweza nikasema kwamba maisha ni ya muda mfupi, dunia ni ya muda mfupi, vyote vilivyopo katika dunia ni vya kupita. Kwa hiyo tusijisahau sana kufanya mambo mengi, tukajisahau, tukajiachia, tukaona kwamba duniani tumefika. Hapana. Naweza nikasema kwamba tukumbuke kwamba kuna kifo, na mfano mzuri kabisa naweza nikasema kwamba pale inapotokea ambapo pale inapotokea anakufa mtu wa karibu ambaye unamfahamu au ulishamfahamu kipindi hicho, ila ikatokea muda au ikafikia wakati ukapewa taarifa kwamba yule mtu amekufa, basi naweza nikasema kwamba hilo ni funzo mojawapo la kuweza kujifunza na kujua kwamba dunia ni kitu cha kupita, si kitu cha kuishi milele. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimeguswa na msiba au nimeguswa na watu wote ambao waliofiwa na ndugu zao wa karibu na watu wa umuhimu katika maisha yako. Pia nimepata kukumbushwa na mimi pia nimepata kujifunza kujua kwamba dunia si kitu cha milele, dunia ni kitu cha kupita. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema kuweza kufika siku ya leo. Pia naendelea kukuomba na nitaendelea kukuomba unibariki niweze kukaa katika maisha ya amani, utulivu, maisha ambayo naweza nikasema kwamba nitakaa na kukukumbuka na kukutimizia yale ambayo ulioniagiza kuyafanya. Siku ya mwisho nitakapokuja kufa, basi yawe katika hesabu nzuri katika maisha ya akhera. Naweza nikasema kwamba Razaki Mwaya, DOP from Mwaya Production. Leo niko na Watanzania, leo niko na raia wote nje na Tanzania kuweza kuzungumza kuhusiana hiki kilichonigusa. Si swala jingine, ni swala la kifo. Kifo kinauma, kifo kinahuzunisha, lakini naweza nikasema kwamba hatuna budi kukubaliana na kifo kinapokuwa kinafika au kinapokuwa kinawafika ndugu zetu wa karibu. Kikubwa si kuumia, hata kama ukiumia, lakini kikubwa cha msingi ni kuwaombea, kuwabariki, pia kuwasamehe kama tuliwakosea au walitukosea. Kikubwa ni kuwatamkia maneno ya heri na ya msingi ili aweze kwenda kufika salama kabisa katika safari yake ya milele huko aendako. Ni Razaki Mwaya, DOP from Mwaya Production, nikiwa sambamba na wewe ambaye umeweza kufiwa na ndugu yako wa karibu. Pia nikupe pole, pia nikukumbushe kwamba kifo si kitu cha kukiogopa, lakini kifo ni kitu cha kukiheshimu na kukitengenezea mazingira ya maandalizi mazuri. Siku utakapokuja kufa uweze kufa katika mikono iliyokuwa mizuri kwa Mwenyezi Mungu wako. Asante kwa kuwa na mimi katika kipindi changu. Mungu akubariki. Asante.